Iwapo rais wa kwanza mzee Jomo Kenyatta alijaribu sana kutimiza matakwa ya Wakenya kwa kuboresha uchumi wa nchi. Je, wadhani rais yupi watano watatimiza wajibu huu pasi na dosari, ikikumbukwa fika ya kwamba idadi ya watu nchini inazidi kuongezeka na uchumi wa nchi unazidi kudorora kwa kiasi kubwa mno. Basi, wananchi wote wapiga kura mnahimizwa kujitokeza ili kumchagua rais bora tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 kwa amani na kwa kuzingatia masharti ya IEBC. Kura yako ni sauti yako. Tuijali kizazi cha kesho kwa kujenga Kenya yetu ya